Haleluya. Bwana asifiwe. Ni Pastor Gladys Gitoga katika mtandao wetu wa Pacific Waves, na shukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ingine tena ya kuja kushuhudia wema na ukuu wa Mungu. Nimeokoka jioni ya leo, na Yesu ni Bwana, na furahia ulinzi wake. Siwezi sema ati ni nini, ni najua tu ni wema wake. The grace of God carry me up today, na ndio ninamshukuru Mungu kwa sababu siwezi peke yangu. We mahali uko, jua ni grace ya Mungu, usijidharau, ako pamoja na wewe mpaka mwisho. Amesema hata tuacha mpaka tumalize hii safari. So nina yetu ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, na ndio ninataka tuingie kwa mitandao tuombe, na ndio tuanze ibada yetu ama yetu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme, tunanyenyekea mbele zako, ni kujua ya kwamba si vile tunaofaa, lakini wewe wafaa, na unatusaidia kuwako na hata kutangaza wema wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jehova uinuliwe, uheshimiwe, utukuke katika jina la Yesu Kristo. Tunanyenyekea tunapoenda kuingia katika hizo na hii maneno, Roho wako Mtakatifu anitumie kama chombo, aweze kuelezea na hata kutulinda na kutufeed. Naye katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tunaamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Na wasalimia wote katika jina la Yesu Kristo, na niko hapa juu ya kushuhudia Yesu. Mahali nimefika ni mkono wa Bwana, si kitu ingine. Mimi najua ya kwamba mahali Yesu alinitoa, ungepewa story yangu ungeamini, lakini leo nimemuona Mungu akinitoa chini na akinifikisha mahali niko, na natarajia kunisogeza glory to glory kwa upendo wake, na ndiye mapenzi yake yatimie ndani ya maisha yangu na maisha ya wale wote amenipa nitumikie. Bwana asifiwe. Kama umeokoka sema amen na upokee hii kufufuka kwa Yesu Kristo. Ninataka kunena na kuongelesha wamama. Bwana asifiwe. Saa ingine tunajiita viumbe vidhaifu, lakini vile tu udhaifu tuko naye Bwana ututumia kulingana na mapenzi yake. Kumbuka uliitwa na alikuumba na mikono yake, na ukawa msaidizi, na ukawa usaidie na hata utagase na unene kile Bwana ataweka ndani yako. Usinyamaze. Wewe uko na kitu ya dhamana, uko na uhai ya mtu umebeba, ambaye unampea neno anaamuka na anza kusoga. So tuende pamoja katika Biblia zetu, na nitasoma na Kiswahili na Kiingereza. Biblia katika John 20 verse 1 paka nitafikisha 15. Let me read first of all with the English. The Bible says, early on the morning, while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been taken away from the entrance. She went running to Simon Peter and the other disciples whom Jesus loved, and told them, "They have taken the Lord from the tomb, and we don't know where they have put him." Then Peter and the other disciples went to the tomb. The two of them were running, but the other disciples ran faster than Peter and reached to the two of them were running, but the other disciples ran faster than Peter and reached the tomb first. He bent over and saw the linen clothes, but he did not go in. Behind him came Simon Peter, and he went straight into the tomb. He saw the linen clothes lying there, and the clothes which had been around Jesus' head. It was not lying with the linen clothes, but were rolled up by itself. Then the other disciples who had reached the tomb first also went in. He saw and believed. They still did not understand the scripture which said that he must rise from death. Then the disciples went back home.
verse 11, Jesus appears to Mary Magdalene. Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she went over and looked in the tomb, and was 2 angels there, dressed in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and another and the other at the feet. Woman, why are you crying? They asked her. She answered, they have taken my Lord away, and I don't know where they have put him. Then she turned aloud and said, Jesus standing there. But she did not know that it was Jesus. Woman, why are you crying? Jesus asked her, who is it that you are looking for? She thought he was the gardener. So she said to him, if you took him away, sir, tell me where you have put him, and I will go and get him. Jesus said to her, Mary. She turned toward him and said in Hebrew, Rabbi, this means teacher. Do not hold on to me. Jesus told her, because I have not yet gone back up to the Father, but go to my brother and tell them that I am returning to him who is my Father and their Father, my God and their God. So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them what he had told her. Amen. Praise the God. The word tells us how the Mary Magdalene wake up early in the morning. Hallelujah. I think because of time I cannot able to read with Swahili, but I will talk to Swahili or English, and you understand what the word says. Amen. Today I stand here as a witness of Jesus Christ, who resurrected and died for us. Hallelujah. He died, he resurrected and go heaven, and he came here so that we be saved. And we will die and go to heaven. Hallelujah. What the first thing I want to say is, sisi wa mama ujidharau. Bwana asifiwe. But sometimes because ya ile hiyo kujidharau kwetu, Mungu ututumia. Mary Magdalene, when they were together with the disciples, and morning early, she feel like, let me go and see whether still my Lord is there. Where still my Lord is there, where we put him. But when she go in the morning, she gets that the stone was rolled and Jesus is not there, and she has been disturbed and asked many questions before she go back to tell the disciples that Jesus is not there. Amen. Akakimbia bio, akaambia wanafunzi, ayuko. Our Lord is not there. Where could he gone? Who can take him? Hallelujah. But wakati alienda na akawabia, wanafunzi wakatoka, wakaenda bio, wakaangalia, wakaona hayuko. Na wakati waliona hayuko, hallelujah, Peter akasikia hajatosheka, akaingia ndani. Aamini kabisa ya kwamba Yesu hayuko. Hallelujah. Na usisahau Yesu alikuwa amesema atakufa na the third day atafufuka na atakuwa mbinguni. Hallelujah. But because of the challenges, hawakuona kama atawawacha. Hawakuamini wamemfanya hivyo. Hawakuamini aibu alifanywa, na hawakuamini, wakawa na confusion. But the real thing ni ya kwamba all that were written, all that Jesus have said, that amekuja ndio akufe ndio tupatikane. Bwana asifiwe. Jesus was the seed from heaven, so that when he died na afufuke,
Hallelujah. Itamea mbegu mingi. Bwana asifiwe. So, the one thing I want to talk to the ladies today in the name of Jesus, ya kwamba be alert. Simama vizuri. Usibebwa na yale mambo inakusubua, mateso, madeni, mavitu, maogeo nini, watoto, nyumba, wazee, business. Hallelujah. Leave one door of Jesus. Unakuwa alert in a spirit ya kwamba wakati wowote kitu inaweza tendeka. Wakati wowote, kama uko kwa job, kama uko wapi, Mungu anaweza kwambia simama na uende ufanye hivi. It was a time of Mary Magdalene kuwa alerted na kusikia kweli amekufa. Wacha nikaamini bado ako kwa kaburi. Bwana asifiwe. Time can like that it comes to you. Mungu akitaka akutumie atakavyo. Na wewe uweze kuamsha wale tuko na wao, other disciples, na uambie Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Tunagojea kurudi kwa Yesu Kristo. So we are very sure ya kwamba kuna wakati utakuja na Yesu atakuja, na kuna kuwa na ule atakuwa alerted. He is here coming. Hallelujah. So tukae tayari. Wamama wanao kilio wanaweza lilia ulimwengu, mpaka the message of Jesus when come itakuwa alerted to everyone. Kama Mary Magdalene aliweza kurara akiwa alert, wamama oye, wamukeni na tukae alert in the name of Jesus. Tumepewa kibali. Unaweza kufanya mambo in one time, lakini hii ya Mungu ipate nafasi. Bwana asifiwe. Tuwe alerted when Jesus is moved. Tuwe alerted when Jesus is coming. Tuwe alert wakati watu wako tayari kuokoka na hawana wa kuwasaidia. Tuwe alerted kupeleka injili mahali inavyo takikana. Bwana asifiwe. Kuwa alert, ikaa ukiwa ndani ya roho. Biblia inasema, as I said last time when I was here, in the John 15 line ya 7, ate Yesu akasema, abide in me and me abide in you, and wherever you are I will be there. So, wacha tuwe alert. Kufufuka kwa Yesu si kusema ate ayuko, ate vile alienda bi ayuko. No, he gave us the Holy Spirit. When you have the Holy Spirit, you always fire. Hallelujah. Let the fire of the Holy Ghost make you alert day and night, so that anything can happen. You are able to say yes or no in the name of Jesus. Bwana asifiwe. The fire of the Holy Ghost that with Mary, it make Mary wake up na kuenda na kuona Yesu hayuko, na akaweza kuamusa the other disciples. Hallelujah. Na wakakimbia mpaka kwa kaburi, na wakaona Yesu hayuko, na wakaona ni nini imebaki, ni vitambaa ile Yesu alikuwa amefungwa naye kichwa. Petro hakuamini, akaingia ndani ya kaburi, akaona ni kweli Yesu hayuko. Bwana asifiwe. Lakini wakati waliona walifanya nini? Walirudi. Bwana asifiwe. The red Mary Magdalene akashangaa, akashindwa na kwenda ama kurudi, na akasimama. Na Biblia inaendelea kusema on 11, Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked into the tomb, and so two angels, they are dressed in a white, sitting where the body of Jesus had been. Amen. Imagine, wamekuja wameangalia kaburi wakapata hakuna kitu. Hallelujah. Be alerted in the Holy Spirit. Mary akasikia, no, sijatosheka, sitaki kwenda. There is another message I'm waiting. I have to stand here and pray and wait for the good news. Hallelujah. Wakati alibaki hapo, akasikia, wacha niiname tena nione kama kweli Yesu hayuko. Bwana asifiwe. Wakati aliinama mara ya pili, akapata two angels mahali Yesu alikuwa. Bwana asifiwe. The Bible says
on 12, and saw 2 angels there dressed in white, sitting where the body of Jesus had been, one on the head and the other at the feet. Hallelujah. What am I going to tell you? Ya kwamba the message that God wants you use you, hata kama utaenda wapi atakutumia. Angekubalisha Mary Magdalene arudi na wanafunzi wengine, angekubali amalizie kama hajaona mwisho ya kile kilimuarati na kikamuamusha na aende akaangalie Yesu. Bwana asifiwe. After dakika kidogo, one at the head and the other at the feet. Woman, why are you crying? They asked her. She answered, they have taken the Lord away, and I do not know where they have put him. Alikuwa analia, alikuwa amini, angeweza kwenda ama kurudi, angekaa, alikuwa na kilio, alikuwa na kusubuka, lakini malaika walikuwa ndani ya kaburi. Yesu alikuwa na wao, na Yesu akamuuliza, unalia nini? Hallelujah. She answered, sijui kule wamepeleka Mungu, Yesu Kristo Bwana yangu. Hallelujah. Naye akasema, wakamwambia, then she turned around and saw Jesus. Hallelujah. After kusubuka, after kukua rat, after Roho Mtakatifu kumsuia kurara, amen, hakikisha amepatana na Yesu tena. Bwana asifiwe. Awe na ushuhuda wa kuwa Yesu alikufa na amefufuka. Then she turned around and saw Jesus standing there, but she did not know that it was Jesus. Hallelujah. Woman, why are you crying? That's the second question. Na akasuguka, Yesu akamuuliza, kwa nini unalia? Jesus answered her, who is it that you are looking for? Yeah, 3 questions. Hata kama alikuwa ameshindwa na kurara, yani swali ya kwanza akaulizwa unatafuta nani? Ya pili anamuuliza nani anaongea na wewe? Ya tatu ndio akafunguka akajua ako na Yesu. Jesus asked her, who is it that you are looking for? Hallelujah. She thought he was the gardener, so she said to him, if you took him away, sir, tell me where you have put him, and I will go and get him. Jesus said to her, Mary. She turned toward him and said in Hebrew, Rabbi, this means teacher, do not hold on me. Hallelujah. Iyo ndio message yangu. Bwana asifiwe. That wakati Mary akusikia sauti ya kwanza na ya pili, lakini sauti ya tatu, the holiness, akasikia ni Yesu, mpaka akamtambua na sauti, na mpaka akamuita Rabbi, in Hebrew means mwalimu, na yeye akamwambia usinishike. Yesu akaambia Mary Magdalene, don't touch me, I'm not yet reach my Father, but go back and tell the other disciples. Hallelujah. Now, do not hold me. Jesus told her, because I have not yet gone back to my Father, but go to my brother and tell them that I am returning to him, who is my Father and their Father, my God and their God. Bwana asifiwe. Why am I talking about the alert? Ukiwa alert, utakuwa unaweza kusikia kuna kitu ninahitaji. Bwana asifiwe. Mary angeendelea kulala, maana kuna message ilikuwa imfikie na haingempata kwa nyumba. Bwana asifiwe. Wamama hata kama tuko kwa soko, wamama hata kama tuko kazini, wamama hata kama tunalea watoto, let us our heart be alert in the Holy Spirit, na tunagojea the message of God tuweze kuifikisha mahali inataka iweze kutujenga vile tunatakana. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, rudi waambie nimeenda kwa Baba ambaye ni Baba yangu, ambaye ni Baba yenu, ambaye ni Mungu wangu na ambaye ni Mungu wako. Hallelujah. Mimi nataka kuachia hapo nikwambie ya kwamba Yesu amefufuka na meacha ushuhuda ya kwamba ambaye ni Baba yake
wake na ni baba yetu, ni Mungu wake na ni Mungu wetu. Ndiyo kwa Yesu ameenda na ndio anatutarajia tuende. Hallelujah. Are you ready to follow Jesus? Are you ready that when Jesus comes, we will go with you? Have you get this message that Jesus akuenda akukaa kwa kaburi, alifufuka na akaenda kama vile alisema. So the last line say, so Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them what he had told her. Hallelujah. Nataka kukwambia leo ya kwamba ukae alerted. Stop the confusion. Soma Biblia. Imani yako itakuwezesha. Pokea imani ya Yesu, pokea usidi wa Yesu, pokea msaidizi Roho Mtakatifu na hakuna kitu itakupita. Kwa sababu we were given the helper, and the helper is the Holy Spirit. Na ndio Mary akuwa na understand, kwa sababu wakati walisika Yesu sio vile alifufuka. Yesu alifufuka akiwa ndani ya Roho, na sasa hata akimuona angemuelewa. Ingawa Yesu alimpenda na akaweza kumwambia, pokea hii ujumbe na ikufungue. Pokea hii ujumbe na upokee Roho wa Mungu aweze kupelekana na wewe, aweze kukusaidia na aweze kufanya ujumbe yote anataka ujue isikupite. In the name of Jesus, may God bless you. Wacha tupatane bingu, wacha tuende bingu, wacha tumwamini kabisa tukiwa kwetu. Imagine it was morning when Mary Magdalene was waking and the message come to her, na akatembea mpaka kwa kaburi na akapata Yesu hayuko. Hata wewe siku ya leo uko na hiyo Roho Mtakatifu akusaidie kutembea mahali unavyotaka. Usijidharau. Hapana, uko na Yesu ndani yako. He is able to give you all what he want. Akutumie utakavyo. Abide with Jesus, and Jesus in you, you in Jesus, and all are possible. In Jesus' name, let us pray and finish our soul. Father, in the name of Jesus, we say thank you. Thank you for your word. You are not again in the tomb. You are now the selection, and you are ready to be with us. Jesus Christ, you go heaven and you are waiting for us. This was just remembering for what you have done. Oh, our Lord, we want to be with you wherever we are. We want your will be done in us. In the name of Jesus, let your Holy Spirit guide us. Oh God, wherever we are not able to move, help us to move in the name of Jesus. This message, let it go to anyone in the name of Jesus. Spiritual in the name of Jesus, and let it work to your people in the name of Jesus. Bwana tubariki, bariki mpaka hii studio in the name of Jesus. Wacha iweze kuwa na grace yako ya kupeleka neno kila mahali. Unatumiaga mtu kufikiviake na kile umemweka. Wacha any message that be preached here, my God and my Father, iweze kufikia watu wako katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tumekuinua na tunakuheshimu. Tunakushukuru ni hiyo nafasi, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata tunaamini. Amen. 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 Thank you. May God bless you. Tupatane wakati mwingine ule Bwana atapeana, na Bwana awabariki. Amina. Amen. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Unlock your dream of studying in the USA with International Students Consultants, a trusted and registered entity in the Washington state. We specialize in helping students from Africa connect with top-tier universities and colleges across the United States. Why choose us? You see, navigating the journey to studying in the US can be complex, but we make it simple and seamless.
Our team of experts provide personalized support to help you every step of the way, from choosing the right school to securing your visa. We offer a range of reputable services, including connecting students with reputable U.S. educational institutions, providing expert advice on college or university selection, assisting with application processes, offering guidance on scholarship and financial aid, supporting students with the visa, application and travel arrangements, and exchange programs. Remember, your American education journey starts here. Let's turn your dreams into reality. Get in touch with us today via WhatsApp message only. Our number is +1 206 657 9476. Or write us an email or log on to our website running on your screen. U.S. International Students Consultants, unlocking your American education opportunity.